How are you? How are you? Eric Omondi here, and welcome to yet another interesting webisode of How to Be. And this time round, I'm listening to you as usual. Muliandika pale chini, munataka oo, sonko nani. But the person with the most votes was, of course, Willy Paul. Willy Paul. There! Let's do this! To be Willy Paul, you only need five things. Very simple. Don't complicate it. Number one, there's a beginning. Okoka. Tafuta mama, tafuta msichana ambaye atakuokoa, atakuhubiria, ulia, lia, afa kwambie usitolie. Unaelewa? Okoka, tafuta mtu kama Gloria Muliro, alafu mlilie, mlilie, mlilie. So that's number one. Number two, ukishapata hiyo fame sasa, ushakuwa the main gospel artist, umeshinda ma Groove Awards, nini sasa? Anza ku pose. Nina pose, nina ma pose, nina pose, nina ma pose, nina pose, nina ma pose. Mabinti walinikanyaga, mugongo mbaka kifua, kayole mbaka nanyongwa, mabare mbako kunyuma, nikikumbuka natetemeka. Kikweli mimi pawilie, nilizichoma manywele, nikatoboa sikiole, nikazibeba machumare. Hivi leo ni mzilie, siogopire aleko. Na walisema natumia gama dawa, kukumanga mgombero na njuku. Siku fafafafafanya, siku fafafafafanya, siku fafafafafanya, siku fafafafafanya. Lollipop tamu ni lambere, si unamkumbuka yule pendore. Alinitendanga madhambire, lakini mzungure akamutendare. Anza kuchapa mapozi, yeah. Manywele nini, mabling nini, kuinua chuma kidogo, una get, yeah? Alafu sasa ni mapo, mapoze, ni mapo, mapoze. Alafu mazee, madem nini, yeah? Wana kuchanganya hapa, mabinti hapa vile, kayole nini, yeah? Mudurwa nini, waki kuchanganya, changanya, changanyika! Usikataye kuchanganyika, ama namna gani. Number three, focus, cross the borders, vuka border. Mpaka Tanzania. Manake iwe ni unaimba kama mbongo, usherewa. Usitafute Diamond, usitafute Alikiba, usitafute mwanaume. Tafuta msichana Mnandi. And then, sasa fanya kangoma. Tujui kama ni love song, ama ni gospel. Ni sisi wawili. Na Mnandi, Mnandi. Shamba utaenda upalilie maimiwa,
kwenye bustani tulalie maua. Jue na kupenda usinisumbu wewe. Ujue na kupenda japo umeuchubua miwa. Naleta utamu kwetu wawili. Situko shwari kama sukari. Miwa bila sukari ni kama sumu. Hapo ni shwari haki ya Mungu. Nimetazama yako shamba, naweza dhani nimepakawa. Mwanzi usijiwezi. Oh yeah. Only you, only you, only you and me wa. Only you, only you, only you me wa. Me wa, me wa. Me wa, me wa. Hata siku amini. Nimetazama kwenye shamba. Song ama ni gospel atuelewi yani ushaelewa miwa nini manjiwa nini manjiva usha get very important. So after we cross border yeah ukarudi Kenya ikashika zimekushika zimekushika yo rudia rudia this time rudi go back to gospel ma hallelujah tu ma hallelujah tu rudi tu gospel ma hallelujah tu. Umenionjesha na mapenzi matamu. Umenionjesha baby I don't die. Umenionjesha na mapenzi matamu. Umenionjesha baby I don't lie. Mini mkuna jileta kama na upele. Slow motion, matendo yangu slow nitakupaka lotion. Mini fundi mwenye slow motion, matendo yangu slow nitakupaka lotion wewe. Mama nikupaki, sogea nikupaki. Hebu kwanza keti, nipake kila kona mpaka una sweti. Everywhere mina vabureti, mwenzako nifanyi mimi kama salt shaker. Yes, so it is very simple. That is how to be really poor, really pose. Yeah, very. You see, I complicate this video. I'm here for you to show you how to be these people, and you are here for me to tell me who you want me to show you how to be. Apa chini,
Tell me, ni Esther Passari, si, ni Sonko, ni Jaguare, ama ni Atosh, ni Shanzi. It can be anyone. It can be ata Obama. Usiye ata wewe. It can be any ata Lilian Moon. Alikiba, you tell me. Minta, you said hapa chini. Asante sana. That has been Willy Paul, Willy Pose. Asante.